Kakazi pale. Kisa yake pale wakiana baine, wakianiambia mbwa tuko mbaraza. Ni kweli mko mbaraza eh. Sasa na wewe uende andikisa mbaraza. Sinjo na mimi nilienda kaje. Kule kubaraza. Jo tuko kule ti. Kwa kizi balikuwa natenga, balikia nifika utu pale mkazi ambwa bana tutuma naenda Goma. Jumi isha fika ya Goma. Nazana musara. Nami ninaenda. Sinjo nilikuya hivi. Paka. Ulijifunza kisoda wapi? Hapana sifu njeksi. Embesile yako. Tu mwini Sema. Baraza ya nini. Uwe uniambia ukweli. Nye muko batu ambuse. Ile baraza ira ile. Uniambie. Muko batu ya nani? Baraza hiyo. Ya mbusa. Iku baraza bandande. Pa. Ya bandande. Ndiyo. Bonjo bana wewe bitu yote. Ndiyo. Na bonjo biko naua watu. Sijui. Sema. Haki ya Mungu wadi. Halo? Kama chanjo ya tro. Halo? Niko nasambisha moko uneli, niko kwa mkazi. Manchanjo ya true. Unasema ni baraza ya bandande. Bandande bote banawe biti kuna pitikana. Ile ira, ile banajua. Ira njo kusema nini? Iko inyo ya bandande. Inyo ya bandande? Ndiyo. Njo biko nafai mafujo yote. Iba sezi jua. Uniambie kweli, sema kweli. Uisha sema kweli, endelea tu. Sivile? Ndiyo, uko manake. Uko sana kwangu tunawasa babangu. Sisi mabongo. Kikundi ya bandande banaita ira. Ira. Inaongozewa na Mbusa Nyamwisi. Ndiyo. Si vile? Inaongozewa na nani? Na Mbusa. Mbusa na nani? Ah, mimi na tu ule Mbusa. Chef wenu sasa Sudan nani? Halo. Mimi kwa gizi ninafikaka nafikaka mtuturu moyo. Wewe uniambie chef mwenyewe mlikuwa naye hapa ni nani? Njio ule wanani mwenye ulio na pali. Wapi? Ule nani? Kidinga. Iko wapi sasa? Njio benyiba ni hepa kuku mwenye. Baisha kimbia? Ewa balikosikana ukujona mena alwania pali. Zelana, mulifikia fasi gani na mulikuwa wapi na bengine biko wapi? Likia jana mkari. Gari ya nani? Mfuso. Ya nani? Ya soko. Nye bote? Si batu.